Tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti ya nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa Skorion Gazeti, habari leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mwaka wa tabu baada ya kupoteza goli moja kwa sifuri katika uwanja wa Kaitaba huko Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Habari nyingine inasema washindi waalikwa Kili Marathon 2022. Habari nyingine nasema Harmonize kumpa shavu Alikiba. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga yaifuata mbao kibabe ni kukipiga katika uwanja wa CCM Kirumba katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema polisi Dodoma jiji mambo ya Eva FA. Gazeti ni Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yapakatwa tena, wachezaji wajilaumu wenyewe kukosa mabao, sasa yawaachia Yanga kutamba kileleni kwa pointi 10 zaidi. Huku ikiwa namna gani, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Nabi amtaja ushindi hesabu kombe FA. Mane asema tayari tumetoka hospitali niko fiti. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema wapenzi Yanga wasema hakuna anayeweza kumngoa Nabi. Vilabu vya soka Rombo vyapandwa na wazimu. Kwa nini na kivipi? Basi nunua gazeti la kuliweza kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Simba yazama Kagera baada ya kutandikwa goli moja kwa sifuri. Na habari nyingine nasema 1-0 ushindi iliyopata timu ya Kagera Sugar dhidi ya Simba katika mechi ya ligi kuu bara. Mane yapata majeraha. Na habari nyingine nasema Yanga kuifuata mbao kibabe. Robo finali AFCON yahamishwa. Yamehamishwa wapi? Basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Barnaba ageukia muziki wa injili. Tanzanite fiti kuikabili Ethiopia. Na gazeti Jamvi la Habari na pambo na habari kubwa nasema Kiiza aingarisha Kagera Sugar, apewa kadi nyekundu. Simba yazidi kupoteza alama. Comoros bado wanaishi kwenye akili za watu AFCON. Na habari nyingine nasema Morocco na Senegal zatinga robo finali AFCON. Penzi la Paula na Raivani la pumulia mashine. Na gazeti wa Machinga Sport. Gazeti la Machinga Sport napamba na habari kubwa nasema Kiiza aingalisha Kagera, apewa kadi nyekundu. Simba yazidi kupotea ligi kuu. Misri Ivory Coast mtifuano mzito. Habari nyingine nasema kisa kibano mastaa gine wamkimbia raisi. Na gazeti Mwanaspoti lenye linapambwa na habari kubwa nasema Nabi asema mshaumia, achekelea matokeo, asema Yanga sasa mambo yameiva. AFCON ni Gambia versus Cameroon saa 1 kamili usiku ikiwa ni siku ya Jumamosi. AFCON yazidi kunoga. Na habari nyingine nasema ni Pablo Simba yaweka rekodi ya ajabu, Kiiza afanye sifa. Simba Sports Club ikiendelea kubaki katika nafasi ya pili na pointi zake 25 badala ya kupunguza pointi, sasa gap linaendelea kukua kati yake na kinara wa ligi kutazania bara Dar es Salaam Africans baada ya kushindwa kutafuna kiporo chake hapo jana kwa kuchapa goli moja kwa sifuri. Ateta anafeli wapi? Kwa Arsenal. Wolverhampton versus Arsenal FC tarehe Februari 10 saa 4 na dakika 45 usiku. Habari nyingine nasema kilichomponza Mokoko Yanga. Kipicho basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra lenye likipambwa na habari kubwa nasema Mayele tunabeba, Mayele asema tunabeba makombe yote.
awaonya Simba mapema, ahidi mabao mengi zaidi. Chama ampa mzuka mkude, na habari nyingine sema Simba wafungukia hatima ya Pablo. Baada kichapo cha goli moja kwa sifuri kwa Kagera, washambuliaji wote wapigwa chini. Kiiza apeleka msiba Msimbazi. Pablo amtaja mchawi Simba, na Nabi ampa Saido mchongo. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mchezo magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani, na usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.